Swali moja nauliza, kwa nini Mkristo anahitaji kubadilika? Kwa sababu Mungu anatuamuru tubadilike. Utaikuta kwenye Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Lazima tubadilike. Lazima tuwe wapya. Kwa Kiingereza anasema, do not conform to the pattern of the world, but be transformed by renewing of your mind. That is Romans 12 verse 2. Namba pili, kwa sababu sisi ni viumbe vipya katika Kristo. In English it says, because we are new creations in Christ. So when we go to the Bible, Wakorintho wa pili chapter 5 mstari wa 17 inasema kuwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. In English versions, that will be 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone in Christ, the new creation has come. The old has gone. The new is here. Namba 3. Kwa sababu Mungu anataka tufanane na Kristo. Because God wants us to become like Christ. Tukienda kwenye Biblia utaikuta kwenye Warumi 8:29. Inasema, kwa kuwa wale aliowajua tangu mwanzo aliwachagua tangu zamani wafananishwe na mfano wa mwana wake. So in English version that will be Romans 8:29. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. Kwa leo tutachukua hizo 3 kwanza, alafu kesho tutaendelea kuanzia namba 4